Poteza muda, jaji namba moja Nasoro Kondo ametoa alama 59 kwa alama 52. Jaji Andrea Mutabus ametoa alama 58 kwa alama 53. Jaji Monica Mwakasanga ametoa alama 59 kwa alama 52. Kwa mujibu wa uamuzi wa majaji wote, the winner is Joseph Mwaigwisa kutoka Daton Jim Manzese. Ilikuwa ni wonderful, fantastic fight jioni ya leo.